Jahazi TV. Habari, naitwa Zaitun James Gala. Leo tulikuwa tunaadhimisha siku ya elimu duniani, lengo likiwa ni kuona umuhimu wa elimu katika nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania. Ni miongoni mwa nchi zilizokumbwa na changamoto kubwa ya ajira kutokana na kuwa na idadi chache ya fursa zinazotokana na watu kupata ajira sehemu mbalimbali. Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo kiongozi wa nchi hii ameweza kuongelea kuhusiana na kuongeza mafunzo mbalimbali hususan katika mafunzo ya vitendo katika mitaala ya wanafunzi kuanzia ngazi ya shule za msingi hadi sekondari kwa ajili ya kuwatengenezea fursa vijana wetu wa Kitanzania kwa ajili ya kuepukana na changamoto ya ajira. Tunapokamilisha ujenzi huo au tutakapokamilisha ujenzi huo, tutakuwa na vyuo vya VETA katika wilaya zote nchini. Uwekezaji huu unawapunguzia usumbufu wananchi waliokuwa wanalazimika kusafiri toka wilaya moja hadi nyingine kutafuta ujuzi. Uwekezaji pia unaweka msingi wa kutoa ujuzi na stadi kwa wananchi kulingana na fursa zinazopatikana katika wilaya zao. Nao baadhi ya wakazi mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam wameweza kueleza kuwa elimu walioipata darasani inawasaidia vipi katika kupambana na maisha ya kawaida hususan huku kitaa. Kwa wale ambao wameweza kujiajiri, wameweza kueleza kuwa elimu imeweza kuwasaidia baadhi, lakini pia baadhi hawajaona kilichosaidia. Elimu inasaidia, kuna upande unasaidia, kuna upande haisaidii. Kwa upande unaosaidia upo, waiza ukapata mtu nafasi akakuchukua akakuajiri, haiwezekani wewe kama umemaliza darasa la pili na mwenzako akaja amemaliza form 4 ikawa mnatofautiana, hamwezi mkalingana kabisa. Na upande wa kwamba hausaidii, kitu unachosomeshwa darasani sicho unaweza kukutana nacho mtaani kabisa. Unaweza kukutana na kitu kingine tofauti. Labda kuna kipengele angalau cha nini kidogo cha hesabu, tuenda tukasaidiana kimitaani na shule. Huenda yule ya 5-6 akajuta akasema kwa nini mimi nimesoma? Wapo watu wamesoma kabisa na wanajuta. Kwa nini nimesoma wakati mwenzangu hajasoma kabisa? Tumemaliza shirika form 4 sasa anamiliki gari, mimi hata baskeli sina. Anajuta kwa sababu ameenda kupoteza muda. Na baadaye mtu unamkuta akasoma sana, hajaajiriwa serikalini. Mtu anavunjika moyo, hata mtoto wake hawezi na kumsomesha. Naona yeye kasoma sana, baadaye ajira hajapata, alihangaika tu maisha mtaani ndio yakamtoa. Hawezi kumpeleka mtoto wake tena akaenda kusoma. Anajua, nashauri kwa serikali kuwa na elimu za vitendo, yani elimu hizi za nini wanaita za ufundi, ili mtu akitoka pale aende akasaidie wazazi wake, naye sio katoka 5-6 bado ana. Tofauti ni kwamba yule alosoma zaidi na huyu ambaye kaishia chini, yule anaweza akawa kajua zaidi kwa sababu kasoma, kajua njia nyingi, labda anaweza akaja akaanza kama mimi nilivyoanza wa chini, lakini yeye atakuwa kajua njia zaidi. Mimi nilosoma imenisaidia, kwa mfano kama hapa nilipo hapa nauza vitu kama hivi, labda kwa mfano labda nauza chupa hiyo hapo, nauza chupa moja hiyo hapo kwa shilingi 35, akinipa kwa 30 tunaongea tunapunguza, tunatoka mfanyia hivyo na mteja akafurahi huduma yetu na akaja tena mara nyingine. Naam, nao baadhi ya wanafunzi ambao wapo katika shule ya msingi ya Amana hapa jijini Dar es Salaam wilaya ya Ilala tumeweza kufanya nao mahojiano kuhusiana na siku hii ya elimu duniani, lakini pia kufahamu ndoto zao mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha na kutimiza malengo yao. Unaitwa nani? Shufaa. Shufaa nani? Unasoma darasa la ngapi? Shufaa Juma, nasoma darasa la 6. Darasa la 6. Unadhani una ndoto gani baadaye ukija kuwa mkubwa? Kwa daktari. Kuwa daktari. Daktari wa aina gani? Wa mama. Wa mama. Kwa nini umechagua wa mama? Kwa sababu naona wazazi wengi wanapitia matatizo.
unataka uzingatie English, hisabati, sayansi na maarifa ya jamii. Kwa hiyo nadhani elimu inasaidia katika kufikia malengo yako? Ndio. Kwa jina unaitwa nani? Yusria Denge. Unasoma darasa la ngapi na shule gani? Nasoma darasa la 6 shule ya msingi ya Amana. Haya, ukija kuwa mkuu unatamani kuja kuwa nani? Una ndoto za kuwa nani? Mwalimu. Kwa nini mwalimu na sio wengine? Sababu gani napenda kuja kuwa mwalimu? Kwa sababu napenda kusoma niwasaidia wanafunzi wenzangu. Haya, unadhani masomo gani uzingatie ili baadaye uje kuwa mwalimu? Kuna masomo mengi mnafundishwa. Somo gani nalipenda zaidi kazi uje kuwa mwalimu? Hisabati. Hisabati. Na jingine? Kiswahili. Haya, wewe kama mwanafunzi vitu gani uzingatie vingine vya maadili ili uje kutimiza ndoto zako, ili uweze kusaidia wengine pia wapate elimu kama wewe? Kwa bidii. Pia usimsahau Mungu. Sawa mtoto mzuri? Sawa. Na kuheshimu pia ukubwa. Serikali ya Tanzania imeweza kuendeleza mifumo mbalimbali kwa ajili ya kurekebisha na kuboresha mfumo wa elimu, hususan kwa kuongeza ufundi stadi almaarufu kama VETA. Mimi ni Zaitun James Sigala wa Jahazi TV, nyuma ya kamera Abdul Hamid Isa. Jahazi TV.